Raundi ni ya 28 ligi kuu taifa Kenya, Jumamosi siku ya 4 mwezi ni wa Mei mwaka ni wa 2024, KCB dhidi ya Kariobangi Sharks, uwanja ni wa Police Sacco, uwanja ambao bila shaka anakuja mwalimu hapa Mwite Ben Mwalala, kikosi kile kile ambacho kilipata ushindi dhidi ya Kakamega Homeboys kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Bado ni Faruk Shikalo Mchumani, lakini kwa upande wake anakuja anafanya mabadiliko mawili hapa. Ni mwalimu William Muloya akiwa anaingia Beron Otieno na Keith Imbali kwenye kikosi cha 11. Kwanza yupo Andres Odhiambo, Sala Wilson Omonde anajalia kwenye bench. Timu zote mbili zikajua kwamba hapa ni kuweza kuzitafuta alama tatu, wakikutana kwa mara ya 12 ligi kuu taifa Kenya. KCB wakiwa wanajivunia alama ama wanajivunia ushindi mara 4, Kariobangi Sharks ushindi mara 5. Mara mbili timu hizi mbili zikitoa sare za kufungana au bila kufungana. Hapa mapema kabisa nafasi akawekwa mchezaji Derek Otanga, lakini kikubwa itakuwa inaangaliwa mikono ya Ian Kalani Taifa kama labda alimshika mchezaji Derek Otanga mapema kabisa hapo Makori. Ndio, ni dhahiri shahiri kwamba alimvuta Derek Otanga kijana Ian Taifa, lakini angalia Poncio Pilato Simeone Ungaga hakuyari kukubali kwamba kiukweli alikuwa ni madhambi ambayo labda yangesababisha mkwaju wa tuta kupeano. Na angalia alikuwa anajaribu kuteta teta hapa Derek Otanga, wakaanza mashambulizi ya kuwinda goli la kuongozwa Kariobangi Sharks. Kulia akawa amepiga mbio kabisa ni mchezaji Mwite Steven Bwire. Bwire akaipiga moja kwa moja kwa mlinda mlango Faruk Shikalo. Shikalo akautema ule mpira, lakini alikuwa amepiga mikimbio ya kiutu uzima mchezaji John Mark Makwata. Dakika tu ya 10 ya mchezo, John Mark Makwata akawa anaandika bao jingine hapa, bao lake la 6 kwenye msimu wa ligi kuu taifa Kenya. Ndio, na labda angekuja mapema sana kwa Kariobangi Sharks, labda angekuwa kwenye chati ya wale ambao wanapania kuendea kile kiatu cha dhahabu, labda angeshindana na Tito Kelo sambamba na Benson Omala wa Gor Mahia. Tukio jingine akahusika tena hapa ni Steven Bwire kwa upande wake, Makwata pale katikati. Sasa pembezoni kulia alikuwa anamuona vizuri kabisa Victor Ngome. Ngome akaipenyeza, Bwire akapiga run, hakusimama Bwire, lakini mwisho siku alipokutana mpira, macho yake kushoto yakamuona mchezaji Julius Masamba. Julius Masamba kile kile alichokifanya dhidi ya Nzoia Posta Rangers anakifanya hicho hicho ndani ya Police Sacco. Ndio apewe heko sana kijana ambaye ni jezi namba 19 mgongoni, Steve ukipenda muite Stefano Bwire, anafanya kazi ya ziada kuzalisha magoli mawili kabisa ndani ya dakika 3. Dakika ya 10 akajazwa kile kitu ndani John Mark Makwata, na dakika 3 baadaye angalia kitu alichokifanya Julius Masaba. Tukio hapa Victor Ngome kwa mara nyingine tena kahusika. John Mark Makwata alikuwa tayari ashachomoka kamaona mlinda mlango Faruk Shikalo amekuja, na hapo nasema kwamba Makori, kwamba mshambuliaji yoyote mwenye hadhi ya John Mark Makwata, ama kama John Mark Makwata angefanya kitu sahihi ambacho alikifanya hapa dhidi ya mlinda mlango Faruk Shikalo, kitu ambacho kilimtatiza na kumshangaza mwalimu Ben Mwalala. Ndio naangalia hapa, alihitaji hekima na maarifa ya siku nyingi pamoja na uzoefu alionao John Mark Makwata kutumia guu lake la kulia na kumangalia Faruk Shikalo na suasua akajaza ile mpira ndani, na ni moja kati ya magoli mazuri kabisa ambao labda atakumbukwa msimu huu. Goli ambalo litakumbukwa bila shaka, lakini hapa ilikuwa ni shuti jingine, lakini magoli mawili ya Mark Makwata bila shaka yanamuingiza kwenye kitabu cha kumbukumbu na kuwa mchezaji wa tatu ambaye anafunga magoli mawili kwenye mchezo mmoja dhidi ya KCB. Lakini hapa ilikuwa ni sakasaka vile vile, Keith Mbali Mchikoni akajaribu kupiga, angalia pasi ya mbali yake mchezaji Kevin Luke Otiala kwa kema Masamba. Masamba kama ile pasi nyingine mchezaji Makwata, lakini hapa mara hii kipa alikuwa shakuja akapatikana, lakini utampongeza Francis Odor ambaye aliweza kuweka uimara mzuri. Na hapa ni kusema kwamba kwa mara nyingine tena wakawa wanapata ushindi wao wa 6, vijana wa Kariobangi Sharks dhidi ya KCB ligi kuu taifa Kenya. Mchezo kutamatika kwake ikawa ni shuti hili la Julius Masamba, lakini Kariobangi Sharks wanapata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya KCB.